Idadi kubwa ya wanawake na haswa wa mashambani hupitia ugumu wanapotafuta haki ya maswala yanayowasibu yakiwemo vyeti vya mali kama hati miliki ya mashamba. Kupitia huduma za mawakili bila malipo, wakili Nyokabi Ngare huwasaidia wanawake hao kupata huduma hizo. Kupitia shirika lake la African Women Global Network, aidha amefanikiwa kuwasaidia kina mama wa umri wa kati ya miaka 18 waliodhulumiwa kimapenzi kutoka mitaa ya mabanda kupata haki. Cecilia Wakesho Madhuva na taarifa hiyo ya makala ya Mwanamke Ngangari. Mtao mabando Mukuru Sinai ulioko mkabala na barabara ya Likoni Nairobi. Maisha hapa ni ya kubahatisha. Wakina mama hawa wakati ya umri wa miaka 18 na 24, hii ni siku njema. The other thing ni physical. Wako kwenye kikao maalum na yule ambaye kwa muda sasa wamemfahamu kuwa mama. Wakili Nyokabi Ngare, mwanzilishi wa African Women Global Network, anasimulia kichocheo cha mpango huu. Well, growing up, unajua vile kwa community, alafu hizo siku kulikuwa na violence cases mingi sana. Alafu hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anatetea watu. I think the only thing tulikuwa tunasikia hiyo wakati ilikuwa tu feeder peke yake. Sasa wamama ulikuwa unapata watoto maybe wako kwa barabara. Ilikuwa for me to it used to be a very difficult and emotional moment. Alafu pia kule mahali I grew up kulikuwa na slum hapo karibu. Ilikuwa inaitwa Soweto. Watoto huko ulikuwa unakuja mtu amekuja shule anakuambia chakula, mtu alikuwa anakuja shule anakuambia jana hawajalala, wamekuja wamelala hapo tu nje ya shule hapo kwa gate. So anyway, so hizo vitu zilikuwa zinani stress sana na bado nilikuwa mtu mdogo. So when I grew up nikajiambia nitakuwa lawyer. Kulikuwa na kesi mingi za watoto. So mimi nilikuwa family division. But sasa ukiwa kotini unasikia ni kama hao watoto wamekuwa coached kile ambacho watasema, na a lot of times ilikuwa kwa sababu mwanaume yako na pesa enough kulipa maybe wakili ama kulipa kufanya tu kesi iende vile anataka. Nikaona hapa mbona nisiweze kusaidia watu. Sasa mimi nikasema nilikuwa Kenya School of Law hiyo wakati, na nikasema nitafanya, na hiyo wakati tulikuwa tunatafuta privilege. But sasa jusi kupata pupilage the first time, nikasema nitakuwa nasema ninafanya, nikiulizwa nimefanya pupilage wapi, nitakuwa nasema nimefanya African Woman. Japo madhumuni ya Nyokabi yalikuwa kuwakilisha waathiriwa hao kupata haki, mara kwa mara alipokutana nao aligundua mahitaji ya kimsingi kama chakula na hata mavazi yalikuwa changamoto kuu. Wengine walihitaji ushauri na saha. Wakati mwingine utapata mtu anaishi kwa single room na uko na watoto watatu ama wanne. Alafu, maybe utseme uko na boyfriend. Ulete huo boyfriend kwa hiyo nyumba yako. So, utapata kama kuna wale wa mama, sisemi ni wote, lakini kuna wale ambao watambia watoto wao, hata nyinyi tokeni, endeni mkatafute wenu. So, during that point, unajua pia kuna, you only become what you see. And it's what you see every day. Alafu sasa wengine unapata pia, hauna hata access to pads. And hauna pesa. So unapata maybe mtu ameenda umeongea na mwanaume huku nje, maybe mtu ni mlevi anakuambia unataka 50 bob, sawa, si unajua na wewe vile utalipa. Sasa tukoona tu, why don't we just that ile program yenye tumekuwa tukitaka sana kufanya kule Kajiado na hizo sehemu zingine zenye watu wana hata Moranga kwenye watu wanapata mimba, si pia tuilete Nairobi ndio home. Nyokabi ametembea na kina mama hawa wachanga kwenye safari ya kuwa na mtazamo tofauti ya maisha. Usijiachilie. Leo hii wamekutana kupokea ushauri na saha na kuzungumzia hatua ambazo wamepiga tangu walipojiunga na shirika lake. Wengine wao wamebahatika kujiunga na kozi mbalimbali kwa ufadhili wa Nyokabi. Tuli decide kuwork na 10 girls. Alafu pia tuliona tukiwa na 10 people, at least mko na ile one on one, mko na ile there's that intimate conversation that you can have with them. Alafu sasa pia wao wakiwa the small group wataweza kujuana, wataweza kusaidiana, wataweza kusikizana. And then pia tukaona tukiwa na hiyo small number ni easier to assure them that tutawalipia school fees ama tutawasaidia kupata kuwarudisha shule. Mimi naitwa Cynthia Mdeo.
Niko 19 years old. Mtoto wako 11 months. Vitu tunasoma huku unaambiwa kama life skills. Usiende ukiachilia achilia ovyo ovyo. Bebe temu najua huku meshuku kijiji. Ni tofauti unaweza pata. Huu jirani yako na pesa. Na wewe una hata ya kukula. Sasa nakwambia tulalishane. Ndio ipate chakula. Sasa juu African woman ilikuja ikanipeleka shule. Sai mimi uniambia unilalishe. Sinaenda natafuta kamtu huko ni mshuke nipate miangu ni kule chakula iko na amani. Kupitia mpango wake amefanikiwa kusaidia kina mama matabaka mbalimbali kupata haki haswa kwenye masuala yanayohusiana na urithi wa mali au hata ardhi. Hii ni kupitia huduma za mawakili bila malipo, lakini anasema changamoto zipo kuu zaidi za kifedha. Kama story ni very challenging na ina ama kama kuna ile story yenye ina need kwenda kotini tujue vile tutasaidiana. Kama ni anything to do with rape, tulikuwa tunajua of course hakuna evidence ya rape, lakini at least tutajua ni wapi tutaanzia na huyu msichana. Kama tutaanzia mambo ya legal, ama tutaanzia mambo ya counseling, ama... Mama huyu watoto watatu aliye na ndoto ya kuelimisha idadi kubwa ya wasichana, anajivunia kuwa miongoni mwa wanawake ambao mwaka huu wametambuliwa kwenye tuzo za Zuri kutokana na utendakazi wake bomba. Aidha ametambuliwa kwenye tuzo za Legal Trailblazers sawa na zile za East African Women of Excellence Awards ambazo zitaandaa warsha maalum ya kuwatuza washindi mwezi wa Juni. It feels so nice ukiangalia mtu uone yani hata before hata wangesema ati juzi nilikuwa hapa nikasikia mmoja amenishautia ah Nyokabi kwani uko huku na utuambi. Na nimepita tu hata sikuwa najua ninapita kwake. Sasa ameshout. Sasa of course sasa kushout hata wao wengine wenye kijiji wamekuja sasa kunisalimia. Sasa nilikuwa namwambia yani wewe mwenye hata before aunge niangalia. Yani ulikuwa unaniona unatoroka unaenda huko na mimi si mwalimu mimi si unajua sisi unajua ukiwa shule ndio ulikuwa unatoroka mwalimu. Cecilia Wakishoma Thuva, KTN News. Mtazamaji taarifa.